Mwenyezimungu inshallah atazidi kumpa nguvu, Mwenyezimungu atazidi kumhifadhi, Mwenyezimungu atajalia kama alivyobashiria kwa hii si mustadhafin, bali itakuwa ni al-aqwiya, si madhaifu bali ni aqwiya, na ni marhala. Nafikiri ustadhi umeshakupa ijaza, ile marhala ishapita. Sasa hivi Mwenyezimungu inshallah atazidi kuinawirisha. Ustadh Anwar, mimi nimefurahishwa sana na mpaka sasa hivi nauliza hii hudhuri na hawa wanafunzi na adaa katika wale waliosimama, na umesema ni wao kwa wao ndio waliokuwa wakisomeshana na wakitayarishana, kumaanisha ni kazi kubwa. Wazazi wanawake, wazazi wanaume, walimu na mashehe, Ustadh Anwar ahitajia kuungwa mkono kwa sababu kazi anaoifanya, lau twaiunga mkono sote, basi tutapata mabadiliko katika mtaa huu wa Mwandoni, tutapata mambo mazuri makubwa ambayo kwamba tunayatarajia. Hakika ni jambo la kutia moyo sana, na hala hapa sina, sijui nieleze vipi furaha yangu kwa hii hudhuri niliyoona. Insha Allah Mwenyezi Mungu atampa nguvu ndugu yetu Anwar, Mwenyezi Mungu atampa nguvu kila mzazi ambaye kwamba anayemuunga huyu bwana. Kazi yake ni kubwa sana, na lau si nyinyi basi asingetika hapa. Naomba na wasia wangu, tuzidi kumshika Ustadh Anwar, tuzidi kumsapoti ili Mwenyezi Mungu insha Allah aweze kudhihirisha katika mikono yake mambo mazuri, tuweze kutoa kisauni katika wale mitaa mibaya iwe ni katika mitaa mizuri, na watoto hawa watakuwa ni kielelezo chema katika jamii. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie sote katika kila la kheri, wajazakumullahu khairan. Na sikusimama isipokuwa ni kutekeleza amri ya shekhe wetu Ustadh Sami. Wallahu akbar. Asante, shukran. Kilma kifupi ambayo nitasema ni kwamba Waarabu wa Pemba, Waarabu wa Pemba ninyi hamjui, lakini wazee Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Yaani ukiona kilemba kimepigwa sampuli yake utajua kwamba huyu ni Mwarabu wa Pemba. Na walimu hujuana na walimu wenzao. Madaktari, uliza daktari atakwambia. Watu wa administration, machifu, madio, uliza watu wa serikali atakwambia. Na sisi alhamdulillah, ukituuliza kwamba hii madrasa kutoka asubuhi, mara hii nimepata fursa nzuri, kutoka saa tatu niko hapa, na mimi siweko mahali kawa hulala usindia, huwa ni mdadisi sana. Yaani kwa mambo ya feri ni mdaku. Kwa hivyo nilikuwa nikiangalia kila kitu na nikisoma kila kitu, kwa hakika ni kitu ambacho chahitaji mumayaz kabisa, na ni kazi ambayo yahitaji dua na kuombewa, wala si kwa sababu amenisifu mimi sasa na mimi humlipa, la.